Mama mapaja. Eh. Bana bulato. Basi mwangalie mje mkuta ndani. Unaweka buja? Na jito buto. Oh. Kwani kwe? Nona za. Kile hai kwa tele kidi. Ha, shinzi. Nona kare je. Chawa kale kuita kwa kwenye bani. Kwenye bani kwa mwana kuchia ya Kenya. I'm going to go to the house. I'm going to get you. Akita kuria huna obeta wa ho mamza. That's it. Una hawe yo. Ehe, chonjo. Matitu mara mama. Pote mho ana di mabuka pe kata tho. Ah, na. Ani ganga na majaza there are many more than I hope I'm because I'm also going to get another. I'm going to go to the house. Zawadi, I'm not sure what is this staple. Darak. Mm-hmm.
na marafiki wale haraka vimagiza wana mbu hama hundi kwa nasi zago ya wahi nana nikakonte wahiri nagi tana mame sharoni anabani hiku wande pata kukwa magana mayuri Unga? Ya unga sana. Sina unga da? Sana. Mwara sana nyo kunena neno na ishara. Mwara na kuna. Marabu. Kuna ungine kwa tini ure ure. Kuna minyasi mingine kwa tini mire mire. Mbali na sisi. Hina fitabe fitembe ni fishu. Amifanana na hile mwenye toy school. Kwa mbali mwana hawe. Tosha. Nasi suaku ini dah nak pun, tapi kalau sih gua kalah nama dah ini. Ah, bisa hantar juga kan? Hantar ni mumba. Nak kau nak naik? Ya, sih mesti. Kau kata nak naik dah?
Ah, madad. Ada tak tarik ni deh. Mama. Mama. Wewe. Natosa katisi tu mwe nanda kuzuri nana. Na kushariri uwe. Na kumanya karimi. Kwa ajili ya video bai. Kana boso na. Kama kanda. Kagari ni. Nayo. Nyade ko fina de gula mina mbe betuma. Ya nyura ne bo se wakalar nangisa ma. Rana Ona jihan, kari, di nani. Ada berapa dia kari? Mina seribu. Nama dia kamera dalam nasib sekarang. Kau jangan mama sekarang. Jihan zapas kau sah, aku. Ama ni mapema. Huko. Uya nyoma nanga. Bila bana manya kugeita mitomo ubona na kinye. Manya yo se vi. Vamos a dar. Oh, shit, no me venía con la mirita. Ah,
Ambila matone kana mwenyewe. Iyo ada rakaring. Kami di terabakan. Do. Tahu. Tahu. Yang mau jossi. Telefon aku tidak. Tada tanya mau muka mana? Masalah. Não é que eu sou tão muito nenhum. Ocha, ah,
Mandapata shinda no Jumatatu. I'm not going to be able to do it.